Tuanze na taarifa inayofungamana na masuala ya uhalifu, ambapo wapelelezi wamemtambua mshukiwa mkuu wa mauaji ya kaimu mkurugenzi wa fedha katika Nairobi Hospital, Eric Maigo. Sasa imebainika kuwa adhiambo ndiye mwanamke aliyenaswa kwenye kamera za CCTV akitoroka baada ya mauaji ya Maigo. Wapelelezi waliokuwa wanaendeleza uchunguzi wamepata nguo alizokuwa amevaa wakati wa tukio nyumbani kwake mtaani Kibra. Hassan Mugambi na taarifa kamili. Imebainika kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya kaimu mkurugenzi wa fedha katika hospitali ya Nairobi, Eric Maigo, ni adhiambo. Baada ya idara ya upelelezi kusambaza picha za mshukiwa huyo zilizonaswa na kamera za CCTV, wapelelezi kutoka kituo cha Kilimani hapa jijini Nairobi walipokea taarifa na kufumania nyumba moja na kuaminika kuishi mshukiwa huyo mtaani Kibra. Japo adhiambo mwenyewe hakuwa nyumbani, wapelelezi walipata nguo alizokuwa amevaa Alhamisi iliyopita, nguo zenyewe zikionekana kuchanika kutokana na kuruka ukuta kwenye nyaya za umeme na zilikuwa zenye damu. Polisi wanaendelea kumtafuta. Katika kanda hii, adhiambo anaonekana mwendo wa saa 12 na dakika 31 akikaribia lango la nyumba moja katika eneo la Woodley Annex hapa. Anapofika hapa anapata lango limefungwa. Anajaribu kufungua, anashindwa. Anapojaribu kurudi nyuma ya nyumba hii, mpangaji mmoja anasikia vishindo na kutoka nje. Akiwa ametekeleza mauaji ya Maigo katika nyumba nambari ya 8, aliruka kuta kadhaa zinazobainisha nyumba moja hadi nyingine na kufika kwenye nyumba ya mwisho iliyoko na ukuta wa kimo cha juu na nyaya za umeme. Anarejea tena na kupanda juu ya tangi ya maji kwa nia ya kuruka ukuta upande wa pili. Mpangaji aliyetoka nyumbani kwake wakati huu yuko nje, anajaribu kuzungumza naye. Wakati huu mfanyikazi katika nyumba hii pia anatoka, na sasa wako wawili wanaojaribu kumwambia ashuke chini. Pasi na kujali hatari iliyoko mbele yake, adhiambo anaruka. Huku nyaya zikiendelea kumchanachana ngozi na nguo, anaangukia vishale vilivyoko juu ya ukuta. Hii ikiwa ni saa 12 na dakika 37. Maafisa wapelelezi wakisisitiza kuwa kokote aliko, anauguza majeraha mabaya tumboni. Anaporupuka upande wa pili anaingia katika mtaa wa Kenyatta Apartments. Hapa, tazama anavyoiba champali za mwenye nyumba. Bosi wangu akaniuliza nataka viatu. Na mimi nikaanza kutafuta viatu, nikaangalia hapa kwa mlango, kwa veranda sikupata. Nikaenda nyuma kuangalia kwa balkoni sikuona. Ndio nikarudi nikamwambia sijaona viatu na kuna viatu zingine zilikuwa hapo. Na yenye potea ilikuwa Crocs. Kisha anaelekea kwenye lango kuu la mtaa huu. Anabahatika kwani kuna mwanafunzi alikuwa anasubiriwa na basi la shule, hivyo basi lango lilikuwa wazi. Kumwangalia nikaona kuna mwanafunzi. But mimi sikuwa na wasiwasi tu, alikuwa na huyu mwanafunzi nikadania ni mate. Anachukua huyu mwanafunzi aende shule tu. Huyu mwanafunzi kuna gari ilikuwa inamuongojea hapa kwa gate. But wakati mwanafunzi alipanda gari nilikaguya sana. Nikakaa. But huyu mtu akurudi. Alipotoka katika lango hili alielekea upande wa Jamhuri. Na hadi kufikia sasa hajulikani alikokwenda. Maafisa wa upelelezi wakijaribu tu kuuliza iwapo kuna yeyote aliyemuona. Swali hilo kwa sasa likikosa jibu. Huku haya yakijiri, misa ya wafu ya marehemu Eric Maigo ilifanyika kazini kwake katika hospitali ya Nairobi Hospital. Maigo anatarajiwa kuzikwa nyumbani kwao katika kaunti ya Kisii tarehe 29 mwezi huu. Hassan Mugambi, Nipashe Weekendi.